Asante sana, huyu ni candidate wetu wa hapa Rorie na alikuja kunitembelea siku ya leo hapa nyumbani. Na mimi nimekuwa hapa kwa muda na ninataka kumweleza ya kwamba hata kama ni candidate ajue wakati hii sijui atafanya siasa namna gani, kwa sababu hii ni siasa ambayo inafanywa wakati wa COVID. Na kama inafanywa wakati wa COVID ni lazima theji mjiangalie sana. Sisi tulipatwa na hii mambo ya COVID wakati tulienda uchaguzi kule na Hell's Gate kule Naivasha. Na watu wengi, hata watu wengi hasa hii wa Naivasha ninajua wengi na viongozi wa huku wengi wamekuwa, kwa sababu hiyo mambo ya COVID imeingia na imeingia zaidi siku hizi. Na hii COVID sio kama ile ambayo ilikuwa utajisikia tutatoa kamasi utafanya namna gani. Inakukuta tu unasikia mwili yako imekosa nguvu, inakushika tu kama homa ya kawaida na inakuendesha na inakuendesha sana. Sisi wakati baba alikuwa anasema ako hospitalini, hata sisi tulikuwa hospitalini. Lakini Mungu ametupikisha hapo, tumetoka na tumesema asante kwa Mungu kwa kutoa kwa hiyo njanga na azidi kutuangalia. Lakini ni vizuri tuambie watu yetu ya kwamba hii ugonjwa iko zaidi kuliko wakati yule mwingine. Ile kitu ningeuliza serikali yetu ni ya kwamba watu kujua kama wana COVID haswa katika raia wetu wa kawaida ni pesa nyingi sana, 1,800. 1,800 watu, kwanza hata mimi nimeshukua kama watu yangu yote ya kazi nyumbani na nini, 1,800 jiulize kama huna nguvu ya kuweza kujua kama una COVID, kwa sababu ni vizuri kujua mapema. Kwa sababu ukijua mapema itakuwa haitakuwa inakuumiza zaidi. Kama mimi nilijua mapema sana, kwa sababu dakika ya kwanza ilikuwa negative. After 2 days, sasa tena ikawa positive. Sasa tukaendeshana na hiyo maneno kutoka hapo, na Mungu ametutoa kwa hiyo shida. Ningewauliza, na ni watu wengi, si viongozi ati mimi Maina Kamanda peke yangu. COVID ina watu wengi viongozi, lakini viongozi kazi yetu tunaongopa. Tunaongopa kusema wewe ni mgonjwa na mili hii. Hizi mili ya kukaa duniani forever. Kwa hivyo ni mili ya kwamba wakati, na usijali kama mtu atakuwa na kuombea mabaya ama mazuri. Mambo ya kuishi duniani hii haiko mkononi mwa mtu yoyote, iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anajua siku yako, yeye anajua siku ya Kamanda na yule mwingine. Lakini saa hii ya muhimu ni tujue ya kwamba hata kama Mwenyezi Mungu atatusaidia, sasa kuna shida zaidi, tujaribu kujisaidia. Tujaribu vile rais wetu anasema, kila mtu ajaribu kukinga. Ukikinga wewe, ukijikinga vile vile umekinga mwenzako. Tumejua kwa sababu wakati ambao tulienda kampeni huko Naivasha, tulilala huko tukaingiana na watu tu, na dakika ya mwisho ikatuchika vile imetushika. Na sio mimi Maina Kamanda peke yangu, watu wengi wamekuwa na hii kitu. Nimeongea na MCA wangu Nairobi, kila mtu anakuambia mimi mheshimiwa ilinishika. Ukiongea na mheshimiwa mwingine anakuambia ilinishika. Ile kitu ninaambia Wakenya na wale watu wengine wajue ya kwamba hii ni ugonjwa, na usijali kama ya maisha yako imesemekana unaenda na wakati hii wa COVID unaenda. Kama huendi na COVID basi utabaki, lakini ni vizuri mtu ajikinge. Na ndio ninaambia huyu candidate anafanya campaign, anjue afanye akijiangalia, asije naye labda akakosa kujiangalia hata hiyo wakati iwe ina shida, wakati tuwe na mgonjwa tena badala ya kuwa na candidate ambayo anasaidia watu yake. Kwa hivyo tungetaka watu yote wajiangalie, na mimi niambie Mungu asanti kwa vile ametufikisha mahali tupo, na tutakuwako baka wakati Mungu atasema wakati wa mwisho ya mtu ni nani. Sababu mtu, kuna mtu ana nguvu ya kusema wewe wakati yako maisha yako itaisha labda utoe kwa nguvu, na ukitoa kwa nguvu basi hiyo utakuwa umejibebea mzigo wa Mungu, na Mungu mwenyewe atakutahibu, atakupeleka mahali ya tauri adhabu ambayo ni ya wale watu ambao wametoa maisha ya watu walio hai.